Ya mambo vipi, karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Wana ile furaha kwa mashabiki wa klabu ya Simba inaendelea baada ya Pape Osman Sako kuweza kuchukua tuzo ya goli bora la CAF 2022, na watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kurejea kwa Pape Osman Sako kambini, ambapo klabu ya Simba ameweza kukita kambi yao Misri katika jiji la Ismailia, na watu wengi wameweza kusubiria momenti hii hapa na imeweza kufika. Na leo klabu ya Simba wana mchezo wa kirafiki, na unaona ni jinsi ambavyo Pape Osman Sako ameweza kurejea siku muhimu kabisa siku hii ya leo. Anarudi na tuzo yake ya goli bora la CAF 2022 huku akiwa na furaha na mashabiki, mashabiki wakiwa wanapenda kuona hivi ambavyo klabu ya Simba ipo kwa sasa. Lakini wachezaji wake wameweza kumpongeza, lakini Pape Osman Sako ameweza kuonesha ukubwa huo kwa kuweza kupiga picha na kocha Selemani Matola, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuongea na Shomari Kapombe ambaye ameweza kutoa pasi ile muhimu kabisa ambayo iliweza kusababisha goli lile ambalo ni goli bora la CAF. Hao ndio klabu ya Simba ambao leo atacheza mchezo wa kirafiki, lakini pia Pape Osman Sako ameweza kurejea na tuzo hiyo, ameweza kuiwakilisha kambini na mashabiki wameweza kufurahi kwa hilo, lakini pia wachezaji nao wamekuwa na furaha. Na unaona tu mara tu pale Pape Osman Sako alivyoweza kutangazwa kuwa ameweza kuchukua tuzo hiyo, na unaona jinsi gani ambavyo Erasto Nyoni alikuwa na mzuka wa hali ya juu kama vile tuzo ile ameweza kuchukua yeye. Lakini hii ni teamwork ambayo ameweza kuiweka na imeweza kuzaa matunda kwa upande wa klabu ya Simba kuweza kuchukua tuzo hii bora kabisa ambayo imeweza kuwanufaisha pande zote mbili, kwa Pape Osman Sako lakini pia klabu ya Simba inazidi kujitangaza. Huyo ndio Pape Osman Sako, amerejea kambini na tuzo yake. Unasahau kusubscribe.